Na? Chochote kitakachotendeka nyumbani, nakuomba usiniache. Dad, that's not fair kabisa baba. Kwani mama Kenina ndio mwenye tabia chafu? Kwanini umhukumu Nina pia? Yani we hujui kwa mtoto wa nyoka nyoka? Squeeze hakuna mambo ya kuolewa. Wasikia? Yaliisha kitambo. Squeeze ni kuingia na contract na mwanamume tena tajiri. Kwa kimbia sana ukidhani shit itakufuata. Leo utanijia. Come on, Pendanina, 20 tafadhali ukamzadi yule mtu ataka kumuua. Boss, 20 basi 20 wewe. Make love to my wife. Mom, help! Mom!